za ahadi ya Kenya kushirikiana kikamilifu na nchi nyingine kwa lengo la kupanua na kuimarisha uhusiano wake wa kidiplomasia na kuafiki ustawi wa nchi. Akipokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi watano wapya wa nchi mbalimbali katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema taifa la Kenya litaendelea kushirikiana na marafiki wake kupanua biashara mbali na kuchochea maendeleo ya nchi. Baada ya utambulisho wa wanadiplomasia watano wapya, Rais William Ruto alisisitiza azma ya Kenya ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia haswa katika sekta ya usalama wa chakula na nafasi za ajira. Wawakilishi hao ni Enrique Javier Ochoa Martinez wa kutoka Mexico, Danijela Kubrilo Matik wa Serbia, Morakot Jen Madhukon wa Thailand, Giovanni Conti wa San Marino na Malhaba Mamba wa Eswatini. Rais Ruto alitilia mkazo jukumu la ushirikiano wa kidiplomasia katika kukuza maendeleo yanayostahimili mabadiliko ya hali ya hewa, amani, usalama na kutatua mizozo inayovuka mipaka. Vile vile Rais Ruto alisisitiza kuwa kuimarisha uhusiano imara na mashirika ya kigeni kupitia wanadiplomasia kutawezesha kuongezeka kwa biashara na uwekezaji kimataifa. John Matava, Look Up TV. Tuingie kama